let us just take 1 minute. And tell the Lord thank you. Remember the goodness of the Lord upon your life. Tell the Lord thank you. You have been with me this week. You have been my Lord. You have been my stronghold. You have been my strong tower. You have been with me. I say thank you. Say and thank the Lord for His goodness, for His mercy. Hallelujah. Hallelujah. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. I want us to make this prayer. Hallelujah. Hallelujah. Whatever we are going through. Whatever we are facing. Whatever you see abnormal in your life. There is a spirit behind it. Hallelujah. Hallelujah. There is a spirit behind it. Kuna roho ambayo iko nyuma yake. I want us to make this prayer. Nataka tufanye ombi. Any spirit. Kila roho. Hallelujah. Hallelujah. Say, my father, my father. My father, my father. My father, my father. My father, my father. Any strange spirit. Any strange spirit. Any wicked spirit. Any wicked spirit. Any demonic spirit. Any demonic spirit. Any witchcraft spirit. Any witchcraft spirit. That has been assigned. That has been assigned. And commission. And commission. Against my life. Against my life. My father, my father. My father, my father. I set on fire. I set on fire. In my name of Jesus. Oh, Shakata. We thank and we bless. We appreciate you, O God. Because we are God.
Because the back way we give praise, oh God. You don't come back. Receive a clap offering, oh God. Hallelujah. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. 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 Thank you, President. Worship Him. Asante wanasifa. For blessing us powerfully. Kwa kutubariki kwa nguvu. Let's thank the Lord for them by a hand clap. Lord, continue to bless them and give them. Hallelujah. Hallelujah. We are blessed. Tumebarikiwa. Before we proceed, kabla tuendelee, I want to ask the children to come in front. Nataka kuuliza watoto waje mbele. I want to request Mama Reverend to come and bless them. Nataka kumsihi Mama Kasisi aje. Children and your teachers, please come forward. Watoto wazazi walimu njoo mbele. Let all spread our hands towards them. Tuwanyoshe mikono. And bless them and pray for them. Tuwabariki tuombe. As they go to their Sunday classes. Wakienda kwa madarasa yao. Even as they begin next week. Hata wakianza juma laja pia. Come first in front. Heavenly Father, we thank you because of this morning, Lord. Thank you, Father, because of your faithfulness, oh God. Thank you for watching over us. Thank you for watching over our children, oh God. Thank you, Father, for keeping them, oh God. Thank you for their good health, oh God. You preserved them, oh Jehovah, Father. We give you glory, oh my Father. Those who are here and those who are not here, oh God. There are those who are in schools. There are those who are in colleges. There are those who are in different places in this nation and beyond. Father, we commend them unto thee, O God, that you watch over them, O Jehovah God, that you bless them, O Jehovah King of glory. We thank you because of their lives. We cover them this morning with your precious blood, O God. Thank you, Father, for our Sunday school children and their teachers, O God, as they go to learn something from thee, O God. Father, we bless them as parents. We bless them as a church. We cover them with your precious blood. We pray against the every power of the enemy, which removes whatever they learn, O God. We destroy that power in the name of Jesus Christ. We thank you because you are with them. Father, preserve them, O God. Watch over them, O Jehovah, King of glory. We thank you, Jehovah, Father, because you have done it. In Jesus' name we pray and give thanks. Amen. Amen. Yet another day. Hii ni siku nyingine. The Lord has made. Ambao Bwana amefanya. And has brought us in his presence. Na ametuleta kwa uwepo wake. Hallelujah. Hallelujah. That he might bless us. Ili atubariki. We thank the Lord for his goodness. Tunashukuru Mungu kwa wema wake. For his mercy. Kwa rehema zake. For his grace. Kwa neema. Hallelujah. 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 Our God is good. Mungu wetu ni mwema. He has blessed us in the presence of the worship. Ametubariki katika sifa. Hallelujah. Are you blessed? Amen. You are blessed already. Hallelujah. Umebarikiwa tayari. The powerful praise and worship. Ilikuwa sifa ya nguvu. Loaded with powerful messages. Imejawa na ujumbe ya nguvu. Hallelujah. Hallelujah. The messages in the songs that we are singing. Amen. The messages in the songs that we are singing and worshiping. Ujumbe katika wimbo tulikuwa tunaimba na. Powerful messages. Ujumbe wa nguvu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I believe you enjoyed the song and you enjoyed the messages. Naamini wewe ulifurahia hiyo ujumbe na hiyo wimbo. All power belongs to him. Hiyo nguvu yote ni yake Mungu. He makes a way. Anatengeneza njia. He's the way maker. Yeye ndiye anatengeneza njia. He has strong power. Yeye ndiye ana nguvu zaidi. Hallelujah. Hallelujah. That is what our God is. Huyo ndio Mungu wetu. So let's continue to love him. Tuendelee kumpenda. And to serve him. Na kumtumikia. And to live for him. Na kumishi yeye. Hallelujah. Hallelujah. When our blessings are just about to come. Baraka ikiwa iko karibu kufika. The enemy opposes us. Adui hutupinga. Hallelujah. Hallelujah. He does not want our blessings to come easily. Yeye hataki baraka ikuje kwako kwa urahisi. And he assigns spirits. Na yeye anawapea majukumu maroho. To see how best to oppose us. Kuona jinsi watatupinga vyema. To see how best to deny us. Kuona jinsi ya kutunyima baraka zetu. To see how best to take us away from. Kuona jinsi ya kututoa kwa baraka zetu. Hallelujah. Hallelujah. The country is just about to come. Na kama iko karibu kuja. He wants to drive you out of the way. Anataka kutoa kwa njia. So that you miss your blessing. Ili ukose baraka yako. He plans and he schemes. Yeye anapanga anakuwa na hila.
Praise the Lord. He planned and schemed and strategized. Anapanga, anakuwa na vinu. To see how best. Kuona jinsi vyema. How best to hinder you or to stop you from getting the blessing. Ataweza kuzuia ama kukomesha usipate baraka zako. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We are praying and waiting for our cathedral. Tumekuwa tukiomba tukisubiri cathedral. But time is not on our side. Lakini muda huko pande wetu. Time is running out. Muda wa hiyo ma. Hallelujah. Hallelujah. Hindrances. Vizuizi. Roadblocks. Vizuizi vimewekwa mbele. These are but the schemes of the enemy. Hii ni hila ya adui. Hallelujah. Hallelujah. In our own personal life. Katika maisha yetu ya kawaida. He also puts schemes, roadblocks. Yeye anapanga, anaweka hila, anaweka vizuizi. And he devises strategies. Yeye anapanga mbinu. To hinder you. Kukuzuia. To stop you. Kukomesha. From receiving your blessing. Kupokea baraka zako. Hallelujah. Hallelujah. But our God. Lakini Mungu wetu ana nguvu. Our God is a victor. Yeye ni mshindi. In our God we are overcome. Kwa Mungu wetu tumeshinda. So let us remain steadfast. Kwa hivyo tusalie imara. So that we don't miss our blessing. Ili tusikose baraka zetu. So that our blessings do not delay anymore. Ili baraka yetu isikome tena. Hallelujah. Hallelujah. He strategizes. Yeye anapanga. He schemes. And he orders and ordains roadblocks. Yeye anapanga anaweka vizuizi. This after this. Hii baada nyingine. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes he defeats us so that we miss. Wakati mwingine anatutoa ili tukose. And you miss your blessing. Na wewe unakosa baraka yako. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord help us. Mungu atusaidie. May our strong power. Yeye ambaye ni kwa mimi. Our God who never fails. Mungu ambaye hashindwi. May he fight for us. Yeye atupiganie. We want to meditate upon the word of the Lord briefly. Tunataka kutafakari kwa neno la Mungu kwa kifupi. Let's read the open the book of Deuteronomy. Tufungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mlango wa pili. Verse 3. Mstari wa 3. Ye have compassed this mountain long enough. Turn you northward. Mulivyo uzunguka mlima huu vya tosha, geukeni upande wa kaskazini. You have compassed this mountain long enough. Mumeuzunguka huu mlima kwa muda. Turn you northward. Geukeni upande wa kaskazini. Hallelujah. Hallelujah. Some persons say. Nakala nyingine yasema. You have roamed around this mountain country long enough. Mumezunguka huu mlima kwa muda. Turn northward. Geuka kaskazini. Hallelujah. Hallelujah. Father, as we meditate upon your word. Baba tutafakari neno lako. May you send your Holy Spirit and speak to us. Tuma Roho Mtakatifu wako na unene kwetu. Minister to our hearts. Hudumia mioyo yetu. Reveal yourself afresh. Jifunue upya. And glorify your name. Na utukuze jina lako. We surrender to you. Tunasalimisha kwako. Have your way. Acha yako. Take over. Chukua ushukani. Let the purpose be fulfilled. Yako itendeke in our lives. Kwa maisha yetu. Receive glory, receive honor. Pokea utukufu na heshima. In Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu tuomba. Amina. Amen. Amina. Hallelujah. Hallelujah. You have compassed this mountain long enough. Mumeuzunguka huu mlima ya tosha. Turn you northward. Mugeuke kaskazini. Sometimes in our lives. Wakati mwingine kwa maisha yetu. We face some problems. Tunakumbana na changamoto. Sometimes this problem tends to linger on for long. Na wakati mwingine inakuwa kwa zaidi. Hallelujah. Hallelujah. And seem to be persistent. Inaonekana imekuwa sugu. And we seem to be moving around back and forth. Tunaonekana tunazunguka tu pale. Hallelujah. Hallelujah. We are moving back and forth. Tunaenda tukirudi na tukirejea. We don't see any breakthrough. Hatuoni penye yoyote. Hallelujah. Hallelujah. So like in this case. Kwa hivyo hata katika hii hali. God is telling these people. Mungu anaambia watu that you have been around this mountain for long. Kwa mkizunguka mlima ya tosha. You have compassed round about for long enough. Mumezunguka kwa muda mrefu. Now turn now. Sasa geuka kaskazini. Hallelujah. Hallelujah. What is interesting? Ile ambayo inafurahisha is that sometimes do not know. Wakati mwingine hatufahamu. That you have taken too long. Kwa tumechukua muda mrefu. In a particular problem. Katika shida fulani. In a particular place or state. Katika mahali fulani ama kwa maisha. We might not realize. Hatuwezi kutambua. That you have been at a particular level for too long. Tumekuwa mahali fulani kwa muda mrefu. Hallelujah. Hallelujah. These people did not realize. Hawa watu hawakutambua. They were still roaming around the mountain. Walikuwa tu wanazunguka kwa hiyo mlima. Roaming around the mountain. Wanazunguka kwa mlima. It was God who told them. Ni Mungu alikuwa. That no, it is long enough. Sasa imekuwa muda mrefu. Now stop going down. Sasa wacha kuzunguka. Turn northward. Wewe geuka kaskazini. Hallelujah. Hallelujah. Turn northward. Geuka kaskazini. You have roamed enough. Mumezunguka kwa muda.
turn northward. Geuka kaskazini. They did not know perhaps. Hawakujua. That they had taken too long. Kwa wamekuwa muda. Hallelujah. Hallelujah. The children of Israel. Wana wa Israeli. Went through the wilderness. Walipitia jangwani. For 40 years. Kwa miaka 40. Maybe they did not know. Labda hakufahamu. That it was taking too long. Kwa ilikuwa inachukua muda. Because they were told. Kwa sababu tuambiwa. Even their clothes were not torn. Hata wao wakwambiwa. Even their shoes were not worn out. Hata viatu vyao hazikuumisha. So perhaps they didn't realize. Labda hakutambua. That was too long. Kwa ilikuwa muda mrefu. They were just comfortable. Walikuwa tu wamestarehe. They were just okay. Walikuwa sawa. Because they were getting their supplies. Kwa sababu walikuwa wanapata ile. They seemed okay. Ikaonekana ni sawa. Their clothes were not wearing out. Viatu vyao hazikuwa kisha. It was just okay. Ilikuwa sawa. But it took 40 years. Lakini ilichukua miaka 40. These people also. Hawa watu pia. They were roaming around the mountain. Walikuwa wanazunguka huo mlima. And God himself came and told them. Na Mungu akachakwambia. You have been here long enough. Mumekuwa hapa kwa muda. You have come past this mountain long enough. Mumezunguka huu mlima kwa muda. Turn northward. Sasa geuka kaskazini. Hallelujah. Hallelujah. Hebu nina walai. Hata kwa maisha yetu. Some problems we know. Wakati mwingine tunajua. Some problems we know. Shida zingine tufahamu. Others maybe we do not know. Zingine hatufahamu. And we think it's just okay. Tunawaza ni sawa. It's just normal. Ni kawaida. We are in the right track. Tuko kwa njia sawa. But God says. Lakini Mungu asema. It is long enough. Hivi ni muda mrefu. Turn northward. Geuka kaskazini. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. You might not be aware. Wewe unaweza jua ujui. That you've been at that level. Umekuwa kwa hiyo kiwango. For too long. Kwa muda mrefu. Because you're comfortable there. Kwa sababu wewe uko sawa pale. Not the will of God for you. Lakini si mapenzi ya Mungu. Because the Lord wants to lift us from glory to glory. Kwa sababu Mungu anataka kuinua kutoka kwa utukufu hadi kwa another level. Kiwango kingine hadi kingine. So we should not overstay at one point. Kwa hiyo tusikae mahali pamoja. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes we know the problem that we face. Wakati mwingine tunajua shida tunakumba. And we pray and we pray and we grab. Tunaomba tunaomba. And we know we are taking long. Na tunajua tutachukua muda. That is good. Hiyo ni vema. We must continue to press on. Lazima tuendelee mbele. We must continue to fight on. Lazima tuendelee kupiga vita. We get our break. Hadi tupate penye zetu. Hallelujah. Hallelujah. Even if it takes long. Hata kama itachelewa. Continue to pray. Wewe endelea kuomba. You get your break. Hadi upate penye zako. Hallelujah. Hallelujah. And examine yourself also. Ujichunguze pia. Is there anything hidden? Kama kuna kitu kimejificha. In your life. Kwa maisha yako. That you have not realized. Ambao hujatambua. Hallelujah. Hallelujah. So that you not remain there for too long. Ili usizalie pale muda mrefu. Praise King Jesus. Mfalme Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes some people. Wakati mwingine watu wengine. When they realize it's taking too long. Wakitambua inachukua muda mrefu. They lose hope. Wanakata tumaini. And they go for shortcuts. Wanaenda kwa njia ya mkato. They compromise. Wanakubaliana. That is not your portion. Hiyo si sehemu yako. Hallelujah. Hallelujah. We are them that believe until we receive the promise. Sisi tuko pale kuamini hadi tupokee ahadi. We are not of them that lose hope. Sisi si wale tunatamauka. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. We must learn. Tujifunze. We must examine ourselves. Lazima tujichunguze. And see. Na tuone. Whether we are in the right track. Kama tuko kwa njia sawa sawa. Whether we are in the right direction. Kama tuko kwenye kwa mzuri. Whether our strategy is right. Kama mbinu yetu iko sawa. Where we need to turn north. Mahali tunafaa tuende kaskazini. Let's turn north. Tugeuke kaskazini. Where we need to turn west. Mahali tunafaa tuende magharibi. Let's turn west. Tuende magharibi. Let allow the Lord to lead us. Mungu atuelekeze. And to guide us. Na tuende hapo. Let us not go by our own ways. Tusiende kwa njia. By our own sight. Kwa macho yetu. Let us seek the guidance of the Lord. Tutafute kuelekezwa na Mungu. Let the Lord lead us. Mungu atuelekeze. Then they were just comfortable going around. Wao walikuwa tu wamestarehe wakizunguka. Lakini Mungu akamwambia, turn northward. Geuka kaskazini. Turn northward. Geuka kaskazini. Hallelujah. Hallelujah. What have you been pursuing in your life? Wewe umekuwa kufuatilia nini kwa maisha yako? How long have you been pursuing it? Je, ni muda upi umefuatilia? What strategy have you been using? Je, ni mbinu ipi umetumia? Is it time to change the strategy? Je, ni wakati wa kubadilisha hiyo mbinu? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. We need to seek the face of the Lord continually. Inafaa tutafute uso wa Mungu tukiendelea. We need to seek the direction of the Lord continually. Unafaa tutafute mwelekeo wa Mungu kwa kuendelea. The way he led us yesterday. Jinsi alituelekeza jana. It's not necessarily the same way he will lead us today. Sio lazima atuelekeze hivyo hivyo leo. Every day it's on day. Kila siku ni siku yake yenyewe. So we need guidance and tunahitaji kuelekezwa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. So we seek the leading of the Lord. Kwa hivyo tunatafuta kuelekezwa kwa Mungu. We seek the Lord to guide us. Tunatafuta Mungu atuelekeze. And we continue on. Tunasonga mbele. We don't stop. Hatukomi.
Hallelujah. Hallelujah. God did not tell them to stop. Mungu akwambia wakome pale. He just told them to change strategy. Aliwaambia wabadilishe mbinu. Turn northward. Geuka kaskazini. Hallelujah. Hallelujah. So there's no question of stopping. Kwa hivyo hakuna ile swala ya kukoma. We don't stop. How come? We continue. Tunaendelea. But seeking the guidance of the Lord. Tukitafuta ile ushauri wa Mungu. Which direction do we take? Tunaenda mwele kwa upi. Hallelujah. Hallelujah. Our father Abraham. Baba yetu Abraham. Waited for so many years. Yeye alisubiri kwa miaka mingi. Waited for so many years. Alingoja miaka mingi. Because of his wife Sarah. They waited for so many years. But they didn't lose hope. Lakini hawakutamauka. At the appointed time, wakati uliofaa, God showed up. Mungu akachonyesha. Blessed them. Na akawabariki. With their baby. Na mtoto. Hallelujah. Hallelujah. So we are also not of them that lose hope. Kwa hivyo sisi si kwa wale ambao wanatamauka. We cling on. Sisi tunakuwa pale. Cling on unto the Lord. Tunaegemea kwa Bwana. The Lord at the appointed time. Na Mungu wakati wafaa. He comes and he blesses us. Anakuja anatubariki. He comes with his blessing. Anakuja na baraka zake. Hallelujah. Hallelujah. Maybe you have been praying and waiting for something. Labda umekuwa ukiomba ukisubiri kitu. Whatever it may be. Ile ambayo ni hiyo. Do not lose hope. Wewe usitamauke. Do not lose hope. Wewe usitamauke. Continue praying. Endelea kuomba. Ask the Lord to lead you. Uliza Mungu akuelekeze. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. They waited for a baby. Walisubiri kwa sababu ya mtoto. They got the baby in their very own age. Wakapata mtoto kwa sababu ya wapo. Blessing and with the plan of God. Na ilikuwa baraka na mpango wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes when we wait. Wakati mwingine tukisubiri. We tend to lose hope. Tunafika mahali tunachoka. And we tend to help ourselves. Tunachoka. We tend to compromise. Sisi tunaanza kubaliana. Maybe you've been hoping and praying for your partner, right partner. Wewe labda umechoka kuombea yule mwanadamu wako. Maybe you're praying and hoping. Wewe labda umeomba kuchumania kazi. Maybe you've been praying and hoping and for a business. Wewe umeomba ukitumaini biashara. And it's taking long. Lakini inachukua muda. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. When Jesus speaks, do not compromise. Wewe usikubaliane. Do not lose hope. Usitamauke. Continue trusting upon the Lord. Endelea kumwaminia Mungu. Praise the Lord. When Jesus speaks, praise the Lord. When Jesus speaks, but as you pray. Ukiomba. Wewe subiri ukiomba. As you pray. Unapoomba. Be alert. Wewe makinika. Be sensitive. Wewe kuwa umemakinika. Get restless. Wewe usikue na ile hali ya kuchoka. No, I'm saying get restless. Wewe usichoke. Hallelujah. Hallelujah. Become restless. Wewe usikue mtu ambao unachoka. Become restless. Usikue mtu wa kupoteza tumaini. Become tired. Become tired. Wewe unachoka. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. When is this feeling? It's good to get tired. Ni vizuri wewe kufika mahali ni kama umechoka. It's good to get restless. Ni vizuri wewe kufika mahali ni kama umechoka. And to say enough is enough. Ndio nasema imetosha, imetosha. God himself told them. Mungu mwenyewe akawaambia. You've been here long enough. Mumekuwa hapa muda mrefu. Them they didn't realize. Lakini hawakutambua. So we should come to a point. Kwa hivyo ikafika wakati. Where we said no. Ambapo tunasema la. Enough is enough. Imetosha, imetosha. Enough. Enough. Imetosha, imetosha. Saying enough is enough. Ukisema imetosha, imetosha. That's not mean you are giving up. Haimaanishi wewe unatamauka. It means you're becoming restless. Inamaanisha umefika mahali hauna ile amani. You are engaging the devil at a higher level now. Wewe unahusika na shetani kwa kiwango cha juu. Because you realize it's been long enough. Kwa sababu umetambua ni muda mrefu. You have suffered enough. Umeteseka muda mrefu. You can take it no more. Huwezi chukua tena. You can take it no more. Hauwezi chukua sasa. It has to stop. Inafaa ikome. It has to stop. Lazima ikome. Being restless. Wewe kufika mahali umechoka nayo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. When we read. Tukisoma. In the book of Genesis chapter 27. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 27. Verse 40. Mstari wa 40. We can open there. Tunaweza kufungua hapo. Genesis chapter 27 verse 40. When you grow restless. When you grow restless. This was Isaac commanding his sons Jacob and Esau. When Jacob had taken the blessings of Esau,
Hallelujah. Hallelujah. We are not there yet. Hamjafika pale bado. We want to read from the book Genesis chapter 27. Mwanzo mlango wa 27. Verse 40. Mstari wa 40. Let me read out there. And let's read. And by thy sword shalt thou live, and shalt serve thy brother, and shalt come to pass, when thou shalt have a dominion, that thou shalt break his yoke from off your neck. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka, utalivunja kongwa lake katika shingo yako. NIV, what's called NIV? Nani ako na nakala NIV? NIV uses the word restless. Inatumia ile kuchoka. When you grow restless, wewe ukifika mahali umechoka, you will break his yoke off your neck. Utavunja hii kongwa katika shingo yako. Message Bible put it this way. Nakala ya message inaweka hivi. When you can't take it anymore, ikiwa uweze chukua sasa tena. Hallelujah. Hallelujah. You will break loose and run free. Utaivunja ikuachilie na uende uhuru. When you can't take it anymore, ukiwa uwezi chukua tena. When you grow restless, ukichoka, you say enough is enough. Unasema imetosha, imetosha. Then you will break loose, utaivunja, and run free, na uende uhuru. Then you will break his yoke off your neck, utavunja hiyo kongwa katika. Hallelujah. Praise the Lord. So it means the yoke will be there, hiyo kongwa inakuwa pale, but you are not restless, lakini hauchoki. You are still accommodated. You are still managing. Wewe bado unaweza kuidumu. You don't feel the impact. How much do you see? You don't realize that it's taking too long. How tangui inachukua muda. You don't realize the impact. How tangui hiyo. And so you continue running with the nira. Wewe unaendelea kukimbia na hiyo nira. Hallelujah. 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 So the father was telling him, Baba anamwambia, you will serve your brother. Utatumikia ndugu yako. Until you grow restless. Hadi wewe ufike mahali when you grow restless, ukichoka, you will break his yoke off your neck. Utavunja kongwa katika shingo yako. Hallelujah. Hallelujah. As long as you are not restless, muradi wewe haujachoka. As long as you are not tired, muradi wewe haujachoka. As long as you are not fed up, muradi wewe haujachoka nayo, you will still bear the yoke. Wewe bado utaibeba. Hallelujah. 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 So it is time for us to realize. Kwa hivyo ni wakati wa sisi kutambua that we are carrying the yoke for too long. Kwa tumebeba hiyo kongo kwa muda mrefu. You know the yoke in your own life. Unaijua kwa maisha yako. You know the problem in your own life. Unajua shida kwa maisha yako. This time you realize. Ni wakati wa kutambua. It has been there for too long. Imekuwa kwa muda mrefu. Enough is enough. Imetosha, imetosha. Become restless and break the yoke. Wewe choka na uvunje hiyo kongo. It is within your power in the name of the Lord. Iko nguvu yako katika jina la Yesu. By his grace. Kwa neema yake. Break that yoke. Uvunje hiyo kongo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. When Jesus he said you will break it off your neck. And I said that you will break your yoke. So it is upon you to break whatever yoke. Kwa hivyo ni kwako kuvunja hiyo kongwa. But if you are still comfortable. Kama wewe unaendelea. You will still entertain that yoke. Wewe utaichunguza. You will still entertain that problem. Wewe utachunguza hiyo shida. You will still continue waiting and yet you are waiting for too long. Utaendelea kusubiri na umesubiri kwa muda mrefu. You have roamed around for too long. Wewe umezunguka muda mrefu. It's time to turn northward. Ni wakati wa kugeuka. Hallelujah. Hallelujah. Would there be any problem in your life? Unaweza kuwa na shida kwa maisha yako? Are you aware of that problem? Wewe unafahamu hiyo shida? If you are aware. Kama wajua. Are you comfortable with that problem? Je, wewe usawa na hiyo shida? Do you want to continue suffering that problem? Wewe unataka kuendelea kuteseka na hiyo shida? For how long do you want to continue with the problem? Kwa muda gani unataka kuwa katika hiyo shida? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa Yesu asifiwe. It is long enough. Ni muda mrefu sasa. It's long enough. Ni muda mrefu sasa. Break that yoke. Vunja hiyo kongwa. Break that yoke. Vunja hiyo kongwa. And run free. Na wewe ukimbie kwa huru. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Wewe usikwesipa. Praise the Lord. Wewe usikwesipa. You should not be comfortable. Tusikuwe tunastarehe pale. Any problem. Na shida yote ile. Physical problem. Ile asili. Spiritual problem. Ile ya kikatoo. Financial problem. Shida ya kifedha. Health problem. Ile ya afya. It is not the will of God. Si mapenzi ya Mungu kwetu. And so entertain them long. Na wewe usichukuza kwa muda mrefu. We should get tired. Lazima tuchoke. We should become restless. Lazima tufike mahali tuchoke. Break that yoke. Na tuvunje hiyo kongwa. Break whatever yoke it is. Tuvunje hiyo kongwa ambayo ni ile. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Mwenye sasa kwa sifa.
Praise the Lord. I've been praying for your partner for too long. Hallelujah. Become restless. Do not lose hope. Do not compromise. Just become annoyed. Just become angry. Break the yoke. Receive the promise. Hallelujah. Hallelujah. Maybe the problem of debt. You are always in debt, financial debt. You are always in debt. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Get tired with that problem. Get angry with that problem. It's not the will of God for you. Hallelujah. Hallelujah. Get restless. Break the yoke. Now break the yoke. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Whatever problem it is. It could be a spiritual problem. Bad habit in your life. Praise the Lord. And you've been roaming around it for long. It is long enough. Turn northward. Become angry. Become restless. Break the yoke. Break the yoke. And run free. Whatever problem it may be. Until tired. Until you become restless. And say you've been with this problem long enough. You will continue running that problem. But when you become angry and fed up. And say I can't take it anymore. Enough is enough. It must come and end. You become angry. And you don't give in to the devil. And you fight on. And you break his yoke. You shall be free. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Another serious problem is that you don't realize that it's a problem. Hallelujah. Hallelujah. Don't you realize that gossiping is a problem? Don't you realize that lies is a problem? If you don't realize, come out of it, then you are quite far from the quite far from the limit. But if you realize, say no, it's enough. It's enough. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Don't you realize that the flesh is wrong, is sin. But lust of the eyes is sin. If you don't realize, you will continue the problem. Hallelujah. Hallelujah. But if you realize, don't entertain it anymore. Say enough is enough. I will take this yoke no more. And break it in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Get tired. Get angry with that problem. Get angry, get tired, and restless with that problem. And break it. Because you have the power to break it. God, by His grace, has given you the power to break it. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Our God is able. Mungu wetu anaweza. Hannah had the same problem. Hannah, in the book of Psalms, chapter 1. Hana katika kitabu cha Samueli mlango wa kwanza. Waited and waited and waited. Alikuwa amesubiri akasubiri. For a baby. Mtoto. Praise the Lord. Mwenye sura kwa sifa. First Samuel chapter 1. Tuangalie Samueli mlango wa kwanza. Verse 1. Mstari wa kwanza. First Samuel chapter 1 or Samuel, verse 8. Samueli wa kwanza mstari mlango wa kwanza mstari wa 8. Verse 8. Then said Elkanah, my husband, to her, Hannah, why weepest thou? And why eatest thou not? And why is thy heart grieved? Am not I better to thee than 10 sons? Elkanah mumewe akamwambia, Hannah, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto kumi? Elkanah is forgetting that he's a husband, not a son. Hallelujah. Hallelujah. He's forgetting that he's a husband, not a son, Hannah.
He's a husband and a good husband, but Hannah wants a baby. Yeye ni mume mzuri lakini hana anataka mtoto. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Why is your heart grieving? Kwa nini moyo wako una huzuni? She was grieving in her heart. Alikuwa na huzuni moyoni. Because she understood her problem. Kwa sababu alielewa shida yake. She wanted her baby. Alitaka mwana. Hallelujah. Hallelujah. Let's continue. Twendelee. So Hannah rose up after they had eaten in Shiloh and after they had drunk and after they had drunk. Now Eli the priest sat upon a seat by a post of the temple of the Lord. Continues, after verse 11. And she was in bitterness of soul and prayed unto the Lord and wept so. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shiloh. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Akamwomba Bwana akalia sana. And she bowed above and said, O Lord of hosts, if thou wilt indeed look on the affliction of thine handmaid, and remember me, and not forget thine handmaid, but wilt give unto thine handmaid a man child, then I will give him unto the Lord all the days of his life, and there shall no razor come upon his head. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So you can see how Hannah understood her problem. Wewe unaona jinsi Hana alielewa shida yake. She got fed up. Na akachoka. She was grieved. Yeye alikuwa amezimika. She refused to eat. Alikataa kula. Hallelujah. Hallelujah. She was grieved in her heart. Alihuzunika moyoni. She was troubled. Alikuwa amehuzunishwa. She was bitter in her soul. Alikuwa na uchungu rohoni. Not against anybody. Si kinyume cha mtu. Against the problem. Kinyume cha ile shida. Hallelujah. Hallelujah. And she bowed above. Akatoa nadhiri. When you get tired, ukichoka, you even make a vow. Unafanya nadhiri. You know there's power in making a vow to the Lord. Kuna nguvu kwa kufanya nadhiri kwa Mungu. There's power in making a vow. Kuna nguvu kwa kufanya nadhiri kwa Mungu. So she made a vow. Kwa hivyo akafanya nadhiri. And you all know the vow that she made. Na sote tunajua nadhiri aliifanya. And when you continue to read, ukiendelea kusoma, verse 19, mstari wa 19 mna huo. And they rose up in the morning early and worshipped before the Lord and returned and came to their house to Ramah. And Elkanah knew Hannah his wife, and the Lord remembered her. Wakaondoka asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkanah akisa, he began beating his body. Alianza kuchapa mwili wake. Praise the Lord. Mwenye Yesu asifiwe. You can see how serious it is. Wewe unaona chizi ya maanisha. 1 Corinthians chapter 9. Kwa Korinto wa kwanza. Verse 27. Mlango wa 9 mstari wa 27 samani. Chapter 9 verse 27. Mlango wa 9 mstari wa 27. But I did under my body and bring it into subjection. Let not by any means, when I have preached to others, I myself should be a castaway. Bali na utesa mwili wangu na kutumikisha isiwe nikiirisha kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Verse 25 and 26. And every man that striveth for the mastery is temperate in all things. Now they do it to obtain a corruptible crown. But we are incorruptible. I so run, not as uncertainly, so fight I, not as one that beateth the air, but I keep under my, I subject my body to the obedience of Christ Jesus. Na kila ashindanaye katika michezo huchizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji. Hallelujah. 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 Subject my body. Ninautesa mwili wangu. I keep it under. Ninaitisha. And subject it under the obedience of Christ Jesus. Ninaitisha kwa kumtii Yesu Kristo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise King Jesus. Mfalme Yesu apewe sifa. So it takes our effort. Kwa hivyo inachukua juhudi zetu. Get tired. Wamechoka. Hallelujah. Hallelujah. Is there any area where you have not been obeying the Lord? Je, kuna eneo ambalo hukumtii Mungu? That
Does it bother you? Je inakusumbua? Or doesn't it bother you? Je ama ikusumbui? If it is. Kama ndio. And it should, because if it is sin, it is sin. Na ni lazima kama ni dhambi ni dhambi. If it is. Kama iko. Then get tired of it. Kwa hivyo choka nayo. Get angry. Wewe utasirika. Become restless. Wewe fika mahali. Engage in prayer. Wewe jihusishe kwa maombi. And break it. Na uvunje. Many a time. Wakati mwingi. We don't address the problem the way we ought to. Hatukabiliani na hiyo shida ya jinsi ya tupasa. Because we underrate the impact of the problem in our life. Kwa sababu tunapuuza jinsi udhiri wa hiyo shida kwa maisha yetu. We underrate the impact of that disobedience in your life. Tunapuuza hiyo kutotii kwa maisha yetu. You underrate the impact of that sin in your life. Wewe unapuuza hiyo dhambi kwa maisha yako. You underrate. Wewe unaipuuza. And so you continue with it. Unaendelea nayo. But the day you will see the impact. Lakini ile wakati utaona jinsi inakudhiri. And get tired. Na unachoka. It will follow you no more. Haitakufuatilia tena. Because you will deal with it. Kwa sababu tukabiliana nayo. Hallelujah. Hallelujah. When you deal with it. Ukabiliana nayo. You break it. Unaivunja. And dealing with it takes time. Na kukabiliana nayo inachukua muda. It takes effort. Inachukua juhudi. It takes determination. Inachukua wewe kujitoa. Apostle says, I beat my body and subject it. Mtume Pauli anasema na utesa mwili wangu na utisha. That means you don't allow your body to behave the way it wants. Wewe hauruhusu mwili wako ukue jinsi unataka. You don't just give your body whatever it wants. Upatie mwili wako ile ambayo inataka. No. La. You train your body according to the word of God. Wewe unaelekeza mwili wako kulingana neno la Mungu. Hallelujah. Hallelujah. You deny your body for the sake of Christ Jesus. Wewe unatesa mwili wako kwa sababu ya Kristo. That is what it means, beating your body. Hiyo ndio kumaanisha kutupa mwili. Tumechapa. Ili kwenda katika kuchiki. To make it obedient to the word of God. Kuifanya itii neno la Mungu. You cannot do that if you're tired. Hauwezi kufanya hivyo kama umechoka. You cannot do it when you are tired and angry with it. Unaweza kufanya kama umechoka umekasirika nayo. Hallelujah. Hallelujah. You become restless. Wewe unafika mahali unachoka. And you say, I've been walking with this one long. Unasema nimekuwa nikitembea na hii. I've been roaming around about this long enough. Nimekuwa nikizunguka hapa muda mrefu. Now turning north. Sasa mimi nakiuka kaskazini. Must come and end. Lazima ifike tamati. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. When it's supposed to be. It could be just some thoughts. Inaweza kuwa ni mawazo fulani. Some desires. Inaweza kuwa ni kutamani fulani. Which are not godly. Ambao si ya kiungu. Hallelujah. Hallelujah. Because we do not fight against flesh and blood. Kwa sababu wewe. We do not fight against flesh and blood. Hatupigani dhidi ya nyama na damu. But we fight against principalities. Tunapigana dhidi ya nguvu za spiritual forces of darkness. Zile nguvu za giza. And they come through the mind. Ambao inakuja kwa mawazo. Hallelujah. Hallelujah. They want to distract our minds. Inataka kuelekeza vibaya mawazo yetu. They want to fill our minds with sinful thoughts, sinful desires. Inataka kujaza mawazo yetu na vitu viovu. With bitterness, with anger, with envy, with jealousy. Na uchungu, hasira. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Mwenye sifa. Second Corinthians. Wakorintho wa pili. Chapter 10. Mlango wa kumi. Verse 3 to 5. Mstari wa 3 hadi 15. Second Corinthians chapter 10. Wakorintho wa pili mstari wa 10. Let's read from the God. Tusome kutoka kiwango. For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. Verse 4. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God, with the pulling down of strongholds, casting down imaginations, and every high thing that exalted itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bringing into captivity every thought. Tukifanya kila wazo litii. To the obedience of Christ. Kwa kutii kwa Mungu. Casting down imagination. Tukishusha kila mawazo. Casting down imagination. Kushusha kila mawazo. And everything that exalts itself above the knowledge of Christ. Na kila kitu kinachoinua juu ya elimu ya Mungu. And taking into captive. Na tukiteka nyara. Every thought
begins. Anything in our mind that is not in line with the word of God, we have to subject it to the obedience of God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. We have to not entertain anything in our thought line, in our minds. Hallelujah. Hallelujah. We have to subject it to the obedience of Christ Jesus. Hallelujah. Hallelujah. What kind of thoughts do you have in your mind? Je, ni mawazo yapi uko nayo kwa mawazo yako? Are they blessing before the Lord? Je, inamfurahisha Mungu? Are they in obedience to the word of Christ? Je, inatii neno la Mungu? Hallelujah. Hallelujah. If not, kama la, enough is enough. Imetosha, imetosha. Time has come. Wakati umereje. For you to break. Ili wewe kukunja. That you. Iyo kongwa. Hallelujah. Hallelujah. And run free. Na wewe uende ukiwa huru. Praise the Lord. Mwenyezi wako asifiwe. We demolish arguments. We demolish arguments. Na kushusha ila kupigana. That set themselves against the knowledge of God. Ambao inachinua kinyume cha elimu ya Mungu. And allow the Lord. Na kuruhusu Mungu. To reign in our lives. Atamalaki kwa maisha yetu. To reign in our hearts. Atamalaki kwa mioyo yetu. To reign in our minds. Atamalaki kwa mawazo. To reign in our words. Atamalaki kwa maneno yetu. To reign in all that we do. Atamalaki kwa yote tuatenda. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes you do not see the problem as a problem. Wakati mwingine unaweza ona hiyo shida sio shida. Or sometimes you have the problem. Wakati mwingine una hiyo shida. But you're not looking at God. Lakini umtazamii Mungu. We want to look at shortcuts. Unataka kuangalia mkato. We want to compromise. Unataka kubaliana. We want to lose hope. Unataka kutamauka. We should not lose hope. Tusitamauke. We should not lose focus. Sisi tusikose mtazamo. But we should address the problem. Lakini tukabiliane na hiyo shida. We should get tired of the problem. Lazima tuchoke na shida. Another lady in the Bible, Hagar, in the book of Genesis chapter 21. Katika kitabu cha Mwanzo. Genesis chapter 21. Mwanzo 21. Verse 15. Mlango wa 15. Mstari wa 15 samahani. Let's read there. Genesis 21 verse 15 to 19. Mwanzo mlango 21 mstari wa 15 hadi 19. Let's read from the bottom. And the water was spent in the bottle, and she cast the child under one of the shrubs, and she went and sat her down over against him a good way off, as it were a portion. For she said, let me not see the death of the child. And she sat over against him and lift up her voice and wept. Hallelujah. Hallelujah. She wept. Yeah. And God heard the voice of the Lord. No. And the angel of God called to Hagar out of heaven and said unto her, what aileth thee, Hagar? Fear not, for God hath heard the voice of the Lord where he is. Arise, lift up the Lord, and hold him in thine hand, for I will make him a great nation. And God opened her eyes, and she saw a well of water, and she went, and filled the bottle with water, and gave the Lord drink. Hallelujah. Hallelujah. See how God is faithful. Ona jinsi Mungu ni mwaminifu. How God is merciful. Jinsi Mungu ni wa huruma. So she was suffering. Kwa hivyo alikuwa anateseka. Because she had been sent away by her mistress. Kwa sababu alifukuzwa na yule ambao ni wake. The water that Abraham gave them was hiyo maji aliwapatia ilikuwa imesha. Was suffering thirst. Walikuwa anateseka kiu. The little boy was almost dying. Huyo mtoto alikuwa karibu afe. And Hagar came to a point where she lost hope. Hachika kafika mahali akatapoka. Because she left the boy and was not alone. Kwa sababu aliacha huyo mtoto kando peke yake. She went away. Na yeye akaenda. And said, I don't want to see him die. Akasema sitaki kumuona akifa. She had given hope. Yeye alikuwa ametapoka. She had lost hope. Alikosa tumaini. Hallelujah. Hallelujah. And she just saw the death of the child. Akaona kifo ya mtoto. That boy is going to die. Huyu mtoto alienda kufa. There's no hope. Hakuna tumaini. And I don't want to see him die. Na sitaki kumuona akifa. She lost hope. Kwa hivyo akapoteza tumaini. Hallelujah. Hallelujah. We should not lose hope. Hatufai kupoteza tumaini. Our God is faithful. Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. And the Bible tells us. Na Biblia inatuambia. A
And that's what why I'm saying she lost hope. And the waiter was just weeping and crying, waiting for the boy to die. She was not hoping for any miracle that the Lord would deliver the baby. And God only heard the voice of the baby, not the weeping of hunger. God heard the voice of the Lord, and God had mercy. Na Mungu akakuwa na huruma. Hallelujah. Hallelujah. Where is it? It's verse 17 or 18. Can we go back there? Turejee pale. Yes. Fear not, for God hath heard the voice of the Lord. Where he is. Usiogope kwa sababu Mungu amesikia sauti ya mtoto mahali alipo. God heard the voice of the Lord. Mungu alisikia sauti ya mtoto. And had mercy. Akakuwa na huruma. On him. Kwa huyo mtoto. Hallelujah. Hallelujah. The mother had lost hope. Ule mama alipoteza tumaini. It was tough for her. Ilikuwa ni ngumu kwake. Very difficult situation. Hali ngumu. There was nothing she could do. Hakuna chochote angetenda. But she could of course call unto God for some time. Yeye. She could have still trusted God because our God is a God of miracles. Yeye angemwamini Mungu kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa muujiza. He makes a way where there seems to be no way. Anatengeneza njia mahali hapana njia. In this desert there was no way at all. But the word of God tells us this, he makes a way where there seems to be no way. Lakini neno linasema alifanya njia mahali palionekana hapana njia. He is a way maker. Yeye ndiye atengeneza njia. Hallelujah. Hallelujah. So we don't lose hope. Kwa hivyo sisi tusikose tumaini. He will still manifest himself. Yeye atajidhihirisha. One way but still closed. Njia nyingine inaweza kuwa alipo. He is able to make another one. Yeye anaweza fanya njia nyingine. Another one but too closed. Nyingine inaweza nao imefunga. He can make another way. Anaweza fanya njia nyingine. Our duty is just to trust in the Lord. Sisi ni kumwamini tu yeye Mungu. Seek his leading. Na tumtafute yeye atuelekeze. Seek his guidance. Tutafute kuelekezwa naye. The way maker. Yeye ndiye atengeneza njia. He never fails. Yeye hashindwi. So he opened the eyes of Hagar. Kwa hivyo akafungua macho ya Hajiri. When the Bible says he opened the eyes. Biblia inasema alifungua macho. And she saw the well. Na kaona kisima. That means the well was perhaps just there. Inamaanisha labda kisima ilikuwa tu pale. But Hagar could not see the well of water. Lakini Hajiri hajaona hiyo kisima ya maji. God had opened his eyes. Mungu ilibidi afungue macho yake. That means she was blind. Kumaanisha alikuwa kipofu. Her eyes were covered. Macho yake yalikuwa yamefunikwa. Not to see the miracle. Ili asione hiyo miujiza. Not to see the well of water. Asione kisima cha maji. And when the eyes was opened. Na macho yake yalifunguliwa. She saw the well of water. Akaona kisima cha maji. She took the water and gave the Lord. Akachukua maji akapatia mwana. Hallelujah. Hallelujah. And the Lord delivered them. No, na Mungu akawakomboa. Praise the Lord. Mwenye sifa sifa. The way maker. Yeye mtengeneza njia. He opens way where there seems to be no way. Anafungua njia mahali panaonekana hapana njia. Hallelujah. Hallelujah. For he created the well there himself. Labda yeye aliweka hiyo maji pale mwenyewe. Because it's a miracle working God. Kwa sababu yeye ni Mungu anatenda miujiza. Hallelujah. Hallelujah. But because we are told he opened the eyes of Hagar. Lakini tunaambiwa alifungua macho ya Hajiri. He can also say. Tunaweza sema pia. Then the well was there. Kisima kilikuwa pale. Hagar did not see. Lakini Hajiri aliona. Because her eyes were closed. Kwa sababu macho yake yalifungwa. Hallelujah. Hallelujah. Are you missing your problem? Are you missing your blessing? Je, unakosa baraka zako? Because your eyes are closed. Kwa sababu macho yako yamefungwa. Hallelujah. Hallelujah. Ask yourself. Jiulize. Your blessing could be just next door. Baraka yako inaweza kuwa tu pale. Could be just around the corner. Inaweza kuwa pale kwa kona. But your eyes are closed. Lakini macho yako yamefungwa. You are not seeing your blessing. Hauoni baraka yako. Hallelujah. Hallelujah. You are crying and weeping. Unalia na kuomboleza. What you need is your eyes to be open. Unahitaji macho yako yafunguliwe. Your eyes to be open. Macho yako yafunguliwe. Hallelujah. Hallelujah. So that you see your blessing. Ili uone baraka zako. You access your blessing. Wewe upate baraka zako. Praise the Lord. When you see it, your eyes is closed. Macho yako yamefungwa. So that you cannot see your blessing. Ili usione baraka zako. You cannot see the partner that the Lord has ordained for you. Wewe huwezi ona kile Mungu ameweka. You cannot see the job that the Lord has prepared. Uone vile kazi Mungu amekuandalia. You cannot see the vision that the Lord wants you to do. Hauoni biashara Mungu anakufanyia. Hallelujah. Hallelujah. What is your problem? Je, shida yako nini? Is it blindness? Je, ni upofu? The enemy can sometimes blind our eyes. Adui anaweza kuficha macho. So that we do not see what is good for us. Ili tusione kile chema kwetu. We do not see what is best for us. Tuone ile nzuri kwetu. We are trying roaming the mountain. Sisi tunalia tukizunguka kwa mlima. Yet if we just turn light northward. Na sisi tukigeuka tu kaskazini. We will make our blessings. Tutapata baraka zetu. Hagar was crying and weeping. Hajiri alikuwa analia
But the well of water was just by her side. Lakini kisima cha maji kilikuwa kando yake. She could not see it. Hangeweza kuona. Her eyes were blind. Kwa sababu macho yake yalikuwa yamefungwa. Why was she not able to see there? Kwa nini hakuweza kuona? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. When Jesus blinded her eyes. Nani alipomesha macho yako? Why was her eyes blinded? Kwa nini macho yake yalikuwa na upofu? She lost hope. Ali poteza tumaini. And she was crying. Na alikuwa analia. Knowing that with God nothing is impossible. Ijua na Mungu hakuna ile haiwezekani. God nothing is impossible. Na Mungu hakuna ile haiwezekani. It might seem to take too long. Inawezekana kachukua muda mrefu. Continue to hold on. Lakini ukiendelea kushikilia. Upon the Lord. Ukimwamini Mungu. Getting tired. Ukichoka. Getting angry and restless. Wewe unakasirika unachoka. The Lord by His grace will give you the Mungu kwa neema yake atakupa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. When it's a praise. Praise the Lord. When it's a praise. Maybe you have been praying. Lato umekukiomba. You have been praying. Umekukiomba. God give me a wife. Mungu nipe mke. God give me a husband. Mungu nipe mke. Hallelujah. Hallelujah. Then it is your eyes which are blind. Labda ni macho yako yalipofungwa. Ask the Lord open your eyes. Ambia Mungu fungua macho yangu. See your blessing. Na uone baraka zako. Ask the Lord. Unauliza Mungu. What should I do? Nifanye nini? What business should I do? Biashara ipi nifanye? Hallelujah. Hallelujah. And because of the blinding of the eyes. Lakini kwa sababu ya upofu wa macho. You don't see the many opportunities that the Lord has brought. Wewe hauoni hizo fursa nyingi ambazo Mungu amekuletea. So you keep crying in that state. Kwa hiyo unaendelea kulia katika hiyo hali. Get tired of that state. Wewe chuka hiyo hali. Get angry and break that blindness. Kasirika na utoe hiyo upofu. Get free. Na uwe huru. See your blessings. Uone baraka zako. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu akusifu. And then you are blinded. Wakati mwingine umefungwa. The enemy blinds your eyes. Adui anapofisha macho yako. You are living in sin. Unaishi kwa dhambi. You don't see. Na wewe hauoni. You are living in disobedience. Unaishi kwa kutotii. And you don't see. Na wewe huoni. Praise the Lord. Bwana Yesu akusifu. Lord, open our eyes. Mungu afungue macho yetu. See our hearts. Na aone mioyo yetu. And see our life the way we are. Na aone maisha yetu jinsi ilivyo. So that we can do what is necessary. Ili ufanye ile inafaa. Hallelujah. Hallelujah. To achieve our goal. Ili tupate malengo yetu. To obtain our blessings. Ili tupate hiyo baraka. To manifest. Kudhihirika. For the glory of the Lord. Kwa utukufu wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Let us examine ourselves. Tujichunguze. As we wind up. Tukitamatisha. Let us rise to our feet. Tuinuke kwa miguu. And ask the Lord. Tuulize Mungu. Open our eyes. Fungua macho yetu. Hallelujah. Maybe our blessing is just close by. Labda baraka iko karibu pale. The enemy has blinded us. Na adui ametukopisha. We are not able to see our blessing. Hatuwezi kuona baraka. Hallelujah. Hallelujah. Our blessing is just next door. Baraka iko tu kwa hiyo mlango pale. We are not tired of our problem. Lakini hatuchoka na hali yetu. We are still entertaining our problem. Sisi tunatumbuiza hali yetu. We don't want to come and end. Hatutaki tufike ngumu. We don't want to receive our blessing. Hatutaki kupokea baraka zetu. We are not angry with our problem. Hatuchoka na hali yetu. We are not restless. Sisi hatutachoka. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu akusifu. Let us pray to the Lord. Tunene Mungu. Pray to the Lord. Tumwone Mungu. Ask the Lord to help us. Ulize Mungu atusaidie. Ask the Lord to help us. Mungu atusaidie tumulize. Hallelujah. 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 Father, we thank you. We bless you, oh God. We glorify your name. Tunakutukuza, tunakuenzi. Tunainua jina lako. Tunakuinua Mungu hapa. Tunainua jina lako. Tunakuinua jina lako. Tunachukuza jina lako Baba. Tunachukuza jina lako. Tunachukuza jina lako. Tunainua jina lako. Tunakushukuru Yehova. Tunakushukuru Yehova. Tunakushukuru Yehova. Tunakushukuru Yehova. Tunainua jina lako. Tunachukuza jina lako. Katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 Let's pray. My Father, my Father. My Father, my Father. My Father, my Father. My Father, my Father. Any evil yoke. Any evil yoke. Any evil yoke. Any evil yoke. Upon my life. Upon my life. Upon my life. Upon my life. Any physical yoke. Any spiritual yoke. Any spiritual yoke. Upon my life. Upon my life. My Father, I break it by fire. My Father, I break it by fire. I break it off my neck. I break it. I break it off my neck. I break it off my neck. Any yoke in my neck. Any yoke in my neck. I break it by fire. I break it by fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Any yoke of sin. Any yoke of failure, any yoke of debt.
father, my father. My father, my father. My father, my father. My father, my father. Any blindness. Any blindness. Any physical blindness. Any physical blindness. Any spiritual blindness. Any spiritual blindness. In my life. In my life. That is hindering me. That is hindering me. From seeing my blessing. From enjoying my blessing. From accepting my blessing. From accepting my blessing. Let it be broken. Let it broken. Let it be broken. Let it broken. Let it be broken. Let it broken. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, God. Won't you come? Won't you come? Won't you come? Won't you come? My God. Did I hear that? Open our eyes. Open our eyes. That we may see your way. Open our eyes. That we may
see our opportunity. Ili tuone fursa yetu. Fungua macho yetu. See and receive our blessing. Tuone tupokee baraka yetu. Open our eyes, God. Fungua macho yetu, Mungu. Open our eyes. Ondoa kila upofu kwa macho yetu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. We thank and we bless. Tunakushukuru, tunakuinua. Glory be to God. Tunakupa utukufu, heshima. In Jesus name. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Amina, amina, amina. Amen. Amina. Hallelujah. Hallelujah. May the Lord bless us and take our seats. Mungu awabariki mjiketi. And I welcome Pastor Tobias. Ikaribisha mchungaji Tobias. Hallelujah. Hallelujah. Let us give the Lord a mighty hand clap again for that powerful sharing. Father, we thank you for your word. We receive it with thanksgiving and appreciation. Lord, we thank you that my Father, enough is enough. We are no longer going to project about this mountain because God, you are giving us a breakthrough. You are giving us a breakthrough in Jesus' name. Receive your breakthrough in Jesus' name. Receive your breakthrough in Jesus' name. You have rotated so long around that mountain. You are turning to the north in Jesus' name. You are receiving your breakthrough in Jesus' name. In the name of Jesus. Father, we thank you for your servant. Pastor Ugutu. We pray that you anoint him more and use him more and grant him more revelations. Thank you for every listener of this message. We pray that this word will work for us in the name of Jesus. Blessed be your holy name. In Jesus' name we pray. Can we all say amen? Appreciate the Lord Jesus. In Jesus' name. If you are here and you are not born again, apart from that being my word, it's also your word. Kando ya lile kuwa neno langu ni lako pia. To wind up the service. Ningependa tumalizie ibada yetu. But before we wind up the service, I want to welcome our mama to greet us. Lakini pale ningependa kukaribisha mama atusalimie. Shall we celebrate our mama she comes to greet us? Sherekee mama wetu, mama popo anapokuja kutusalimia. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. Praise the Lord. If you are happy this morning, the Lord is faithful. The Lord who has kept you, also kept me and the entire family. I'm happy to be a member of Dominion. Amen, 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 amen. Thank you, ma'am. We are also happy to be part of this great movement. Asante mama, sisi pia tunafurahia kuwa sehemu ya kongamano hili. Amen.